Tiendeleza. Akina machozi, machozi yanakwenda na maji. Wengine tumelia muda mrefu wakati wa kikoloni, tulikuwa tunalia, tumeuzwa kama kuku, tumeuzwa kama nyama. Wakoloni, wakoloni, Afrika msisahau, Afrika tunanukumbusheni, hata watoto zenu muambie. Tuliuzwa kama kuku, tumechinjwa kama ngombe. Mwafrika. Mwafrika wema wetu umetuponza, wema umetuponza eh. Wakati wamekuja, tumewakaribisha. Lakini wakitupindua, tumekuwa watumwa. Wamenyanganya mali ya Afrika, mali ya Afrika. Afrika wamenyanganya. Na sisi wa Afrika wenyewe tumeuzwa, tumeuzwa kama kuku. Wa Afrika msisahau, watoto zenu muambie. Watoto zenu mweleze. Walijaribu kutukandamiza, wameleta madini zao, itukandamize sana. Madini ya kikoloni. Wameleta madini ya Kiislamu, wale Waarabu. Wameleta madini ya Kikatoliki, wale Wazungu. Watukandamize. Kwa nini Waafrika mjijui? Waafrika kwa nini mmelala eh? Afrika fungua macho, fungua macho. Kwa nini hatuna mtume? Mwafrika muna mtume, Mwafrika muna mtume jamani. Afrika ulimwenguni kote, huko mulipo, mwelewe. Kwa nini muna mtume Afrika? Kwa nini mzungu akubali jina la mkude? Kwa nini mzungu akubali jina la ngosha? Kwa nini mwarabu akubali jina la masawe? Nini wa Afrika, kwa nini mnakubali? Majini nao, mungani mnapigia magoti. Ni wale wale, awatutakie mema. Wema ukitenda sana pita zako, usidhani nyuma. Usikubali zawadi, wema, wema kumanyoko. Tujiulize sisi wa Afrika, tumetoka wapi, tunakwenda wapi? Mtume wetu ni nani? Sisi wa Afrika, tujiulize, mtume wetu ni nani? Wa Afrika mna mtume. Wa Afrika mna dini. Dini yetu ya sisi wa Afrika, Afrika mizimu yetu. Mizimu ya wazee, mizimu ya mababu. Yametupa nguvu, tuwafukuze wakoloni. Leo tumewafukuza, ungani mnawabudu wale wale. Ni wale wale, hawatutakie mema. Wale wakoloni hawatutakie mema. Wanataka tukaombe wao. Wanataka waje watufundishe. Sisi wa Afrika, China akubali, Muhindi akubali. Lakini wewe wa Afrika unakubali. Africa, oh, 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 tumuombe Mungu. Africa. Tango nalikuwa mtango, wananiambia darudi. Leo nimesoma, baka nimemaliza kusoma. Nimeoa mke, nimezaa watoto. Leo mimi ni mzee.
mzee eti atarudi, wanasema atarudi, Yesu atarudi, atarudi siku gani? Kwa nini Afrika mnadanganyika muda mrefu? Amsituke, kwa nini amsituke? Eti atarudi, atarudi siku gani?